Naomba niwaambie ukweli. Mimi ndio yule bwana mwenye ile namba inayoishia 77. Lakini sikupendezwa na namna walivyonianika. Sasa kama binadamu tuna hasira. Nilishikwa na hasira nikafanya maamuzi ya kumfuata Zuchu nyumbani kwake. Kwa sababu ni mtu ambaye nimekuwa nikionana naye sio chini ya mara mbili mara tatu. So nikamfuata hadi kwake kwa sababu ya hasira. Nikafika hadi pale nikagonga mlango. Akasema, "Nauliza nani?" Nikamwambia, "Fungua." Alivyofungua nikiwa na hasira, nikamwambia, "Wewe." Akaniambia, "Nikumbisi jamani." Nikasema, "Ungekuwa umenimisi, ungenichomesha. Kila mtu ameshajua namba yangu inaishia 77." Akasema, "Nisamehe." Nikamwambia, "Nikusamehe kitu gani? Umeshaniaibisha. Wewe unajua kwa nini huwa nakwambia ufiche simu yako ukiwa na Diamond?" Akajibu, "Maana taumbuka, umbuka, umbuka." Nikamwambia, "Ndo tumeshaumbuka sasa. Diamond kaonaje meseji zako zipo kwenye simu yako? Ina maana akitaka simu huwa unampa?" "Oh my god." Akajibu, "Na mimi simu mimi wala akitaka nampa." Nikamwambia, "Kwa nini? Kwa nini usizuie?" "Nashindwa kujizuia." Nikasema, "Ina maana Zuchu haunipendi kiasi cha kwamba unaamua kunichoma?" Akajibu, "Nakupenda." Nikamwambia, "No. Ina maana mimi sikupagi mapenzi. Sikupagi vitu vizuri." Akajibu, "You dey give me banana, your love is banana." Nikamwambia, "Sasa kwa nini unifanyia hivi?" Sasa kumbe wakati naongea nilikuwa naongea kwa sauti na sijui kama Diamond yuko ndani. "Oh my god." Akamuuliza, "Mbona kama nimesikia sauti ya Diamond? Anasemaje?" "Eti wewe nani?" Nikamwambia, "Aa, mwambie mimi sio yule." Lakini nikasikia kama ameongea tena. Nikamwambia, "Anasemaje tena?" Akasema, "Nana makakupa nani?" Nikasema, "Aa, mimi namba yako nimeitoa wapi?" Ghafla akatoka Diamond. Akamuuliza Zuchu, "Huyu anataka nini?" Zuchu akamjibu, "Kaje homa nirudia." Nikasema, "Mimi? Yesu! Kwamba tunafahamiana au tumewahi kuwa pamoja?" Sasa kenyewe tayari kamesha niruka. Kakao kamesha anza kuongeza chumvi. Akasema, "Sere, usiku wa saa sita." Akastaki. Nikamwambia, "Simu gani? Mimi nimewahi kukupigia. Tena saa sita za usiku." Kakaongeza kakasema, "Ananifanya silali." Akazidi kumtia hasira Diamond wa watu. Nikamwambia, "Wapi mimi nilikutafuta?" Akasema, "Insta, Snapchat." Nikamwambia, "Ebu ona hata aibu basi kwa huu uongo unaosema." "Sio ni aibu." Ikabidi nianze kujichekesha ili nielewane na Diamond. Zuchu akazidi kumtia hasira. "Ona anacheka kama mazuri." Nikasema, "Kaka, mimi ni mwanaume mwenzio." Akanikwida. Alafu hakuongea maneno mengi. Akasema, "Wajifanye mboni hapa mzaliwa. Bacha kutoki kitaka kinaliwa." Nikamwambia, "Aa, tusifike huko." Akanivuta ndani. Kumba msana nikamwambia, "Kaka, tusameane." Akaniambia, "Hapa option ni mbili. Kufa au kuliwa." Jesus is Lord. Mala mala kamula. Nashukuru Mungu nimetoka salama.